Bwana, tuko na Rickson, mmoja kati ya waigizaji lakini pia mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa kipindi hiki, na tumefika maeneo fulani, tumekuja kwa location tukasema lazima tupige story moja mbili tatu na nini. Inakuwaje Rick? Kama brother, vipi? Nyama? Good kabisa. Una shining my chains nini? Hamna. Kawaida mimi ndio nilivyo. Ndio sio? Yeah. Bwana, kuna vitu vingi sana vina trend sasa hivi, lakini moja kati ya vitu ambavyo natamani kuzungumza nawe ni kuhusiana na content zako ambazo unazifanya. Unafanya content ambazo kuna muda tunaona kama unawashambulia wanawake. Watu huwa wanajiuliza wengine, ukishambulia wanawake unakuwa ni tabia yako ama ni kitu ambacho unakifanya kwenye kazi zako za sanaa? Hamna, unajua unapofanya kazi hizi unakuwa ni mtu fulani ambaye unajitafuta sana, na unaangalia pia style ambaye itakayofanya watu wakakupokea kiukubwa zaidi. Sio kwamba kwa maisha kawaida niko na tabia kuwashambulia wanawake, hapana. Ila ni kwamba tunajaribu tu kutengeneza maudhui ambaye yatakuwa pia yanaleta kitu kwenye jamii. Yes, sio kwa nia mbaya, kwa sija kanichukia wala nini. Yes. Kuna zile unaambia wanawake, wewe mwanamke gani, sio na vitu kama hivyo. Kwani sanaa si tija yake ni kufundisha binadamu ama kufundisha Mtanzania. Sasa kwa lengo la kuongea vitu fulani, maana yake kuna message huwa wanazituma kwa wanawake. Kuna wanawake wana shida gani ambao unakutana nao? Unajua kwa nini? Wanawake wengi sana kwa sasa hivi wako serious. Nikizungumza wako serious, sio tu kwenye masuala ya mapenzi. No. Yaani hata kwenye masuala tu ya kimaisha, yani mtu kukaa na mume wake ndani, jinsi ya kumwendo hawajuagi wa sasa hivi. Yaani na kitu ambacho kinawafanya wanawake wengi sasa hivi washinde kukaa kwenye ndoa ni tabia ya kutokuwa wanyenyekevu. Wanawake wa sasa hivi, mzee wangu, wa wakati wetu sisi tupata shida sana kwa sababu unyenyekevu hawana. Kitu kidogo tu yani kitu kidogo tu anaona kabisa yeye ana uwezo kujimudu. Yaani ana uwezo wa kujimudu mwenyewe. Kwa hiyo ndio chanzo cha mimi kujaribu kuwarekebisha sana. Ndio maana napiga kule ili mradi waone kabisa kwamba kuna sehemu wanakosea. Wanakosea sana. Na kuhusu watoto vipi? Maana kuna content ambazo unaona pia kuhusisha watoto. Moja ya content ambazo nahisi zimekuletea matatizo ama changamoto kwenye kazi yako ni content ambazo mhusisha watoto. Maana kuna moja ya comment ambazo nimeziona watu wanamhusisha Mheshimiwa Gwajima kwenye comment za video yako. Pengine shida ilikuwa nini hapo? Bwana, hiyo mzee wangu, ile tukio hilo hatari. Ila hatari. Kuna content moja niliposti ya mtoto. Ni content fulani hivi, mtoto anasema, ile ilikuwa ni scene ambayo imetoka kwenye movie yangu ambayo nimeiandaa, ilikuwa inaitwa Ndoto Yangu. Sasa nikakata tu ile kipande cha kwake tu nikakiweka pale. Nikaweka TikTok kikafika viewers milioni 1.5. Yes. Nikaweka Facebook kikafika milioni 1.2. Sasa kitu nimekuja kushangaa kwa sababu mimi hata Mheshimiwa Gwajima nilikuwa simfuatiliaje yani, lakini nimeona watu wanamtagi sana. Huyu ni nani? Mzee kuja kuangalia ni waziri wa watoto nini ya unyanyasaji, sijui vitu kama hivyo, jinsia na watoto, okay? Basi sasa baada ya kufuatilia nikaona hii haina haja, unajua, nikachukulia poa. Lakini juzi usiku mida kama saa 5 usiku hivi, bro, nimekula simu. Sio kitu cha kudanganya, nimekula simu kutoka, wanasema ni si baraza la sanaa, kitu kama hicho. Kula simu namba ngeni, nikapokea, nashangaa naitwa jina Rickson. Nikaitikia yes. Ndugu yangu, mimi ni mtu ambaye anachozungumza ni kwamba mimi ni mtu ambaye anatoka baraza la sanaa, na hapa kuna content imetufikia mezani ni ya mtoto ambaye mtoto anasema sijui amemshikisha kondomu, na anasema anamjibu mdada kwamba unautaka sijui takupelekea moto. Umeona? Na ni content ambayo watu wengi sana wame comment vibaya kwamba watoto wao wanafundishwa vibaya. Sasa hii content bwana ilitakiwa imfikie Mheshimiwa Gwajima. Sasa umeona, mimi kwa sababu nimekutetea tu, sikufahamu, lakini nimekutetea kwa upendo, kwamba nikasema baada ya kutazama account yako nikaona ni mtu ambaye unajitafuta sana. Nikasema bwana, mimi mtu namjua, naomba kabla mjaifikisha kwa mheshimiwa mimi nimpigie ili nimwelekeze aishushe, kwa sababu huyu hata mkimpatia adhabu hana chochote cha kulipa, ni mtu ambaye anajitafuta. Umeona? Mimi anasema kwamba yeye amevaa usika kama ananijua. Umeona? Lakini uzuri ni kwamba nimeingia kwenye account yako nimekuta namba zako dashboard, kwa hiyo nikaamua sasa nichukue ili nikupigie ndugu yangu kwa upendo. Naomba ishushe. Na mshikaji alikuwa yeye sio kama mhusika pale baraza la sanaa, na yeye mwenyewe alienda tu akakuta baraza la sanaa wanaitazama hiyo content. Mshikaji ni manager wale watoto wawili wale, si anaitwa nani, si watoto wa Mokuki, sio Mokuki, ni wale madogo wawili wana trend sana kwenye series ya nini. Kuna series ambayo ina trend inaitwa
kuna madogo wawili hivi wanafanya vizuri sana kwenye industry, weupe hivi. Sio wale wanafanya content na cutting master kama wanamtongoza mdada hivi. Yes, na nakumbuka hiyo content pia niliwaletea Baraa. Yaani niliwaletea Barage. Sasa akanipandia akasema mwanangu, Baraa ni manager wake, sasa ndo manager wao. Akanipandia akaniambia mwanangu, Baraa lilitokea mimi, sitaki likutokee. Kwa maamuzi gani? Sasa tayari mtu akakupigia simu kwa kwambia bwana content zishushe na vitu kama hivyo. Umechukua hatua gani? Na ilibidi nishushe tu brother. Kusema kweli nimezishusha. Nimepita kwenye platform zangu, nimeishusha. Nimeenda TikTok, nimeishusha. Okay? Nimeenda Instagram, nimeishusha. Nimeenda Facebook, nimeishusha. Isipokuwa YouTube nilikuwa kwa sababu ni movie na ilikuwa kama kitu cha episode ya 3 hivi. Kwa hiyo sijashusha kule. Na wamesema kabisa kama ni movie YouTube iache. YouTube iache, lakini hizi content zifute kwa sababu content ndio zilikuwa zimetembea zaidi. Yes. Kwa hiyo nimezishusha brother, bila kujali kwamba nimepunguza engagement, nimepunguza views, lakini nimeshusha. Yeah. Bwana, kitu ambacho watu wengi ama wasanii wengi ambao wanafanya kazi kwa street huwa wanalalamika masuala mazima ya battles, masuala mazima ya figisu, masuala mazima ya nongwa ama uchawi, vitu vingi sana watu wanalalamika. Wewe unafanya kazi maeneo haya na kuna wasanii sisi tunajua ma content creators pia wanafanya kazi kupitia maeneo haya. Maisha yenu ambayo nyinyi mnaishi wewe na wengine ambao wanafanya content na maisha aina gani? Maisha ambayo positive, maisha ya wana kupigana simu, kusalimiana, kushirikiana kwenye content, ama ni maisha ambayo ndava tu kila mtu atafuta ugali wake unapatikana basi maisha yaende? Kwanza kabisa brother, katika kitu ambacho unatakiwa kielewe ni kwamba hakuna mtu anayependa ufanikiwe zaidi ya mama yako mzazi aiza baba. Hakuna. Yaani bro, hata kama mtakuwa watu mnafanya kazi pamoja, kuna muda inabidi, yani kuna muda utapoteza watu wengi sana waliokuwa na karibu. Ndio kwa sasa hivi maisha yetu ya street hapa. Ni kwamba wapo ma content creator ambao wanaona wao wana uwezo mkubwa kushinda wenzao. Okay? Kwa hiyo hatuchukiani, hatugombani, lakini ni kwamba mtu akikufanya uwe karibu, kuwa naye karibu. Lakini akikufanya kwamba mimi hata nisipokuwa na Ricky karibu, haniongezei chochote, hanipunguzii chochote. Kwa hiyo pia naona haina haja kuwa naye karibu. Kuna content creator ambao uko naye karibu sasa hivi. Yani uko naye karibu sasa hivi, uko naye karibu. Sijakuelewa yani umesema? Yani kuna content creator ambao mko naye kwa street. Zamani nimekuwa karibu, sasa hivi mko karibu. Ni content creator gani labda? Pengine tuambie tushana sisi. Hamna. Wote niko nao sawa sana. Yeye yupo. Hakuna. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba kuna muda unajua maisha yana hatua. Kwa hiyo ila sasa sisi ndio binadamu tunakosea kitu kimoja. Haukatazwi kupiga hatua. Lakini je, hii hatua yako ulionyanyua kutoka nyuma, umenyanyua kwa design gani? Usinyanyue kwamba nikachukua ukasema kama hautorudi nyuma siku moja. Umeona? Nyanyua kwa unyenyekevu ili hata siku moja ukirudisha mguu nyuma, basi mguu usikanyage mwiba. Sio vizuri kaka? Kwa hiyo kuna mtu anaweza akanyanyua kwa nguvu kwa kuona kwamba yeye hataweza tena kurudi nyuma. Yes, lakini unasumbuka sana. Jina nani? Wewe tumeta jina, wewe unaogopa kijana Hamna. Unahofia? Usiofii, lakini sidhani kama kuna mtu mimi nina kasoro naye. Sina, kwa sababu mimi wote ni wana na tunazungumza sana yani. Tunazungumza sana japo labda tunataka hatuna ukaribu mkubwa kwa sasa, lakini wote lengo letu ni moja. Wote tegemea kuna siku moja ma content creator wa hapa atafanya content Ricky, atafanya na wengine ambao wanafanya maeneo haya, yani content moja na wakashirikiana na ikaenda viral. Ni jambo na nafikiri ni jambo ambalo linawezekana. Ni jambo linawezekana kwa sababu ni maamuzi na sisi wote tuna sasa hivi tuko kwenye kubrand biashara. Kwa hiyo kama tutaona kuna uhitaji wa kufanya hivyo, ni jambo ambalo linawezekana, si maamuzi bro. Okay. Yes. Ricky, msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Project yote unatamani kufanya naye, yani unaamini kabisa mimi nikifanya na huyu mimi nitaondoka, yani watu watanifahamu zaidi? Labda kwenye upande gani? Kwa sababu mimi ni content creators lakini pia ni music artist, actors, so labda kwenye upande upi ni msanii kwenye upande wa content unatamani kufanya kazi na content? Bro, mimi nikisema nitaje ni nani ambaye natakiwa nifanye naye kazi, kwenda nitakuwa nakosea sana. Kwa sababu labda naweza nika mention mtu hapa afu kumbe kuna mwingine alikuwa anatamani sana kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kitu kizuri. Yes, lakini wapo wengi ambao kama wakija tufanye kazi basi, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye natamani niwe na biashara kubwa.
kwa nafanya nao kazi. Sio kama ukimtaja pengine akiona anaweza kafanya uwepesi kidogo. Sasa kuniambia nitaje, nitataja umati mzima kwa sababu sio mmoja ambao anaishi kufanya nao kazi. Taja watatu ambao wanafanya vizuri. Bro. Unajua kuna namna fulani hivi, kuna muda anakuwa sio kitu kizuri unajua kumtaja mtu alafu mtu kuna mtu atakufanya kazi naye afu hayuko sawa na yule. Mtaje bwana Ricky. Kuna mambo kwa mengi bwana. Okay, kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa content creators. Kwa mfano kuna Kozara, mmoja ya brother ambaye anafanya vizuri. Kuna muda unajua mimi naona mbona huyu jamaa mbona hatumii nguvu? Ni kwa sababu tayari ana watu. Okay, yani yeye hata akichukua sasa hivi akipiga mswaki tu katema. Viewers ni milioni zaidi ya 1, 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia na wish siku moja nikipata opportunity kufanya naye kazi, tunafanya biashara. Lakini pia kuna mshikaji huyo piga mibicho yule. Huyu mshikaji hatakuwa na uwana wa karibu lakini tushaye kufanya kazi. Yes, hatakuwa na uwana wa karibu lakini tushaye kufanya kazi. Nakumbuka siku moja tulikutana kwenye project ya mtu mmoja tukakutanishwa na yule mshikaji. Lakini unajua kuna muda mimi sipendi kujipendekeza kwa mtu ambaye huenda namcheki kwa sababu afu akakuvimbia tena. Kuna huyu mshikaji ambaye anapigwa mabicho, content zake sasa hivi anapiga bicho. Yule mshikaji mwanzo alikuwa anajitafuta vizuri lakini sasa hivi namshukuru Mungu kidogo kampatia nafasi, content zinaenda. Kwa hiyo kama siku pia nikipata opportunity kufanya naye kazi, nafanya naye kazi. Yes, nafanya naye kazi. Lakini kwa sababu umesema watatu wa mwisho hapa content creator wazuri wengi. Sasa hivi tunavyo mention hivi ndio kama haina maana sana. Sawa bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kuna comment ilishakuona mtu anakufananisha wewe na mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior. Ushautana na hiyo comment? Sana. Unamjua Vini lakini? Mimi before nilikuwa simjui mshikaji. Lakini sasa kwenye content zangu mshikaji mashabiki wanasema mshikaji amekafanana na Vinicius. Sasa mimi nikajua ananifanisha na shoga kwa sababu ujue mashabiki sometimes wana mambo ya kipuuzi. Umeona? Labda ni shoga huyu mshikaji. Sasa siku moja nimechill hivi mtu akamtagi sasa yule mhusika mwenyewe mchezaji mpira. Nilibidi niingie nimcheki yule ambao ananifananisha naye. Nakuta ndo mchezaji mpira, kumbe ni mchezaji mpira ndio sio Real Madrid kama wanavyosema. Ndio nikamcheki nikaona kidogo kuna combination japo sio sana. Kidogo ndio hivyo. Mimi nimefanana nini Vinicius? Yule mshikaji mwanangu kiasi chake tumefanana pua, unajua pua weusi, hata tunavyocheka unajua kama kuna kitu kinakuwa sawa hivi. Yes, ila tofauti ni kwamba mshikaji ameshaji ni mkubwa zaidi, kwa hiyo kuna vitu vingine hatuwezi kulingana kabisa, ila kwa face kidogo tunafanana. Sawa, Ricky, wewe ni mwanamke aina gani uwezi kudate naye hata siku moja? Bwana, masuala wanawake tena mzee wangu. Mimi na date na mwanamke yoyote tutakaelewana naye. Yoyote yule ambaye tumeelewana bwana tuna date. Ila tu ni kwamba sipendi mwanamke ambaye ana mambo mengi. Yaani mwanamke ambaye ana mambo mengi sipendagi brother. Na mimi ndio maana mpaka sasa hivi siko kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Yaani nachukia sana mwanamke ambaye hayuko serious na mahusiano yake. Umeona? Kwa sababu mwanamke wa sasa hivi ukimpigia sana unamsumbua, ukimwacha siku hujamtafuta umpendi. Umeona? Usipomtumia pesa ya vocha umpendi. Umeona? Yaani ni wanawake ambao hawaeleweki wanataka nini. Kwa hiyo kuna muda yani tunakuwa kwenye mahusiano kwa sababu tumeumbiwa mahusiano, lakini yani kuna muda unaona hayana maana. Unajua, yes, ndio hivyo. Tukio gani kwenye mahusiano ushakutana nalo na ukiwa na mpenzi wako ama alikuwa mpenzi wako ambao mpaka leo unasema hiki mtokea mtu mwingine hawezi kuvumilia kwa kweli? Mimi bwana, tukio ambalo silipendi au lishanitokea na huaga sitamani je lijirudie ni kunyimwa mtoto. Mimi nishanyimwa mtoto alafu nikimwangalia mtoto ni wa kwangu kabisa. Unajua issue ilikuwaje? Ni kwamba Ricky, niko na mimba yako. Nikamwambia okay, una uhakika? Nikamchukua yule mwanamke mpaka kwa familia yake. Nikaenda mwenyewe, mzee, jamani, huyu mtoto wenu anasema ana mimba yangu, si ndivyo? Kama ana mimba yangu, hebu muulizeni mbele yake, kwa sababu mimi ndio mtumiwa, nimekuja mwenyewe. Je, ni ya kwangu? Akaulizwa pale mbele ya familia yake, akasema ni ya kwake. Okay,
Sasa mzee nikawa najipinda mwanangu, nahudumia vitikiti maji, vindizi, vichungwa chungwa nini kwenye mfuko wangu, vipaseli napeleka ba. Hii bro, mwisho siku mwanangu, yani na mtoto aliyokabidhiwa mtu mwingine kabisa. Okay, nikakabidhiwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni tukio ambalo yani kiuhalisia huwa kila nikilifikiria nisilipendi, kwa sababu brother, mimi nikwambia kweli, furaha ya sisi maskini ni watoto. Yes, kwa sababu hatuna tunachokimiliki zaidi ya watoto. Tunaamini kupitia watoto tunaweza tukapata faraja sana. Yes, kwa hiyo ni tukio ambalo limeniuma sana. Limeniuma. Neno moja kwa kijana ambaye anaamini kuna siku anaweza kuwa maarufu, lakini gharama ya kuwa maarufu hajajua iko vipi. Apambane, lakini anapaswa awe makini sana. Sio kila option anayepewa kwenye maisha yake ikawa nzuri. Yes, kuna mwingine anakupatia option kwa leo na nzuri, lakini baadaye inakukaba. Ndio kama watu tunawaona ambao this time wana trend kwenye ma interviews, wanalia kwamba wameshazurumiwa kwenye marebo kadhaa. Umeona wanakosa hadi pa kulala. Ni hiyo option ambayo mtu anataka kutumia kwa misingi yake binafsi. Na ukija kichwa ndio unakuta unaenda kufanya vitu vibaya vya kudhalilisha kabisa kwenye jamii. Kwa hiyo pambana, lakini usiwe na uchu sana kwa mafanikio. Yeah. Basi mimi na vitu tuzungumza vitu vingi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako. Mimi naomba wanisupport sana kwa sababu bila ya wao siwezi kuwa mimi. Waingie kwenye mitandao ya kijamii yote, natumia Ricksam TZ, wa follow, wa comment, wa subscribers, lakini pia wa share ma content yanakuja. Sisi tumeandaa vitu vizuri sana kwa ajili yao, na wenda mwezi mtukufu utakapoisha, basi tunadondoka na kazi kubwa kwa ajili yao.